Haya, watoto wangu, nimeitapa nataka kuambia kitu. Kitu gani? Siku hizi watu hawatumii nguvu, wanatumia akili. Hata mtu akiwakosea, tumieni akili. Maanake waweza kuwa mtu apigana naye na ni mkubwa wako ana nguvu kukuliko. Itabidi utumie akili. Unataka kujua ni akili gani, si ndio? Ndio. Sawa. Umeona? Mama, sasa hivyo ndio nini? Kuona kupotea potea tu sisi hatujui yamaanisha nini. Mwenyewe hata sijui nini. Aha. Haya ndio nilikuwa nawaambia sasa. Hizi ni nguvu za ukoo. Lakini ukitaka kuzitumia, nataka utumie akili sana. Usizifanye mbele za watu wengi. Sawa? Sawa. Mfano ukiona mahali umezidiwa, iwe vita ama wanyanyaswa kama shuleni, tafuta mbinu utakayofanya ili upotee, uepukane na vile vita, dhuluma yoyote utaepukana nayo. Mawazo yako yaeke kile unakotaka kwenda wewe tu. Popote, hata kama unataka kurudi nyumbani ama unataka kutoka pale mahali kwa mkuni fujo, shaona. Weka tu mawazo yako tu hivi. Wezeka mikono yako tu hivi. Na mawazo yako kisha yaeka kule unakotaka kwenda, wajikuta umeshafika. Sawa. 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 Waza jaribu hivi. Mama, naam. Ngoja nijaribu. Ah, sawa. Nataka ujaribu nione kama utaweza. Sawa. Unaona mwanzako? Ndio mama nini. Haya, ujaribu pia wewe. Sawa. Jitahidi. Sawa. Haya. Mama, amerudi. Ah, umeweza baba. Nashukuru mama. Wewe ndo kipenzi changu bado wewe sasa. Haya, bado wewe jaribu sasa. Mama, mbona sijaenda mali popote? Kwa sababu akili yako wewe ni ndogo. Mawazo yako unapeleka kile unakotaka kwenda. Wewe waza hapo ulipo tu, utaendaje? Jaribu. Bado niko hapa. Akili zako amezikanyaga ndio maana uko hapa. Inaonekana damu ya uko wetu haikukupenda ndio maana haukupotea. Usijali. Tutazidi kukufundisha. Sawa. Wewe bado ni wa huko na lazima utafanya kile tunachofanya sisi pia. Sawa. So. Utajua kila kitu. Bora tu weka akili yako ile unavyoambiwa fanya ufanye hivyo hivyo. Uwache akili ya mchezo. Sawa. Haya. Inaonekana kuna mchezo sana. Ah, tujiandae kuondoka basi. Bwana Kikulacho? Ndio. Nilikuwa mbali na ndo nimerudi. Vipi kuhusu kijiji kinaendeleaje? Huko tupo salama huku, tunaendelea tu vizuri. Ni changamoto tu za maisha za hapa na pale. Licha ya mimi kwenda mahali kwa nimeenda sikufanikiwa, ndio nimekuja mjini sasa tuanze shughuli kama kawaida. Vipi, mazuri ya huku? Huko bwana hamna mazuri. Yaani tupo vile vile ulivyotuacha. Yaani kikubwa zaidi labda ninachokwambia ni mambo na mashamba, tumelima tu peke yake. Yaani teseka tu. Wewe bwana umekuja na nini kwani kutoka huko mjini? Sina umekwambia kuwa kule mambo yako nifanikiwe, sikufanikiwa. Ndio maana ukaamua kukimbilia hapa kijijini tena. Ndio. Nimekuja hapa tufanye mambo ya shamba nini, kulima. Wewe ni wale watu wale wanafeli katika maisha. Unaamua ukimbilie kijijini, unaona ndio sehemu salama, si ndio? Sema si kufeli lakini kule mjini wajua kuna ile mambo yani kuna competition sana yani. Unakuta unaleta stakabadhi za sekondari mtu mwingine analeta za chuo kikuu. Sina kwa kupata kazi ni ngumu sana. Kwa hivyo nyinyi ni wale walioshindwa eh? Sio hivyo, nimekuambia kule changamoto na nini
na ushindani upo mkubwa sana. Sawa, sasa hapa kijijini mwetu kuna jamaa bwana ametokea hatari sana. Yaani kipindi kile ukiondoka wewe kulikuwa hakuna kijana hatari. Lakini sasa hizi kijana hatari amezaliwa. Yupo kijijini hiki. Hatari gani unaosema? Mimi mtu nilitrain mpaka kukuote kila mtu nikipita nikikoa mtu watu wananyamaza. Inakuwaje sasa sasa unaniambia kuna mtu ametokea ambaye ni hatari? Zilipendwa hizo zako sasa hizi. Kuna mtu, kuna kijana anaitwa Julius hapa. Kule kwenye mtaa wa pili. Unamkumbuka jamaa ulimwacha baba mdogo lakini sasa hizi kidogo kakuakuwa. Ah, yule jamaa nilimwacha mtoto sasa yeye ametrain mpaka akafikia mahali niko kiaje sasa. Mtoto azaliwe leo nikimuona alafu kesho isemekana nakuja ananishinda. Kwani nyinyi hamnielewi? Hilo linawezekana ndugu yangu chini ya jua. Eh? Hakuna kinachoshindikana. Sasa leo hii wewe unadharau kwa sababu alikuwa mdogo na sasa hizi umemwacha ni mkubwa. Wewe sasa hivi umezeeka, nguvu hauna. Huwezi pambana. Naona sasa umeanza kuleta madharau. Kijana atakuwaje ana uwezo nguvu za kutumika? Mimi nimeenda push up press up. Kama nadhani hii ni mchezo iwe. Ndugu yangu. Hicho chenye unachokisema wewe hautokiweza. Sababu huko ni mrefu. Una nguvu ya kiajabu. Unaweza shtukia kama tunavyoongea sasa hivi yuko nyuma yako hapo. Sawa. Sasa unaweza kukimbia wewe ndugu yangu. Wewe hutaviweza hivi vita. Mimi nakwambia watu siku hizi wanatumia akili. Hiyo nguvu zamani ama unajua katumia kijijini kwetu lakini wao wamechanuka sasa hivi wanatumia akili. Eh? Na wako kijijini. Uliona hilo kama la ajabu? Naona unajinadi sana. Huyo kijana kama anapitia hapa sunionyeshe mahali huko tumalizane naye. Hiyo huyo jamaa ashajinadi tayari. Hata uenda akapita sasa hivi muda sio mrefu. Mimi namtaka sasa hivi tumalizane naye. Nini nashindwa kinisi? Kule nimeshindwa na kazi, kule mjini nimeshindwa na kazi, huku kijijini pia nataka nishindwe na kila kitu. Cheki brother, hata usiongee sana brother ndio. Wewe mjoo kidogo mara moja. Sasa hiki ni kitu itakunitia mtu kama mimi na ndevu zangu. Tulia brother. Nimetrain mpaka nimekomaa. Mambo vipi? Safi. Nataka umuonyeshe huki cha zile ngumi zetu huko kijijini vile unavyozipanga hapo. Sawa. Wewe, kwa sababu uwezo wangu. Ndiyo na uwezo. Unanikumbuka enzi za kitambo mimi? Hizo ni enzi za kitambo, si saa hii. Umeona madharau? Enzi za Ruto brother hizi nakwambia. Hebu muonyeshe kichaa. Hebu njoni. Kichaa. Nataka umuonyeshe. Muonyeshe ngoma venye inavyochezwa, sawa? Mimi niko hapa na cheki ndugu yangu. Mimi niko hapa na hoji. Ah, piga kijana, piga. Brother huyu anaenda kumwambia ndugu yake ambaye ndio mkali hatari zaidi kuliko hivi. Sasa utakiona cha mtema kuni. Wewe ulivitaka? Unaviona sasa. Hata utamwaga maziwa, hata hiyo damu hiyo. Twende brother, twende. Twende. Niachi. Basi baki huko basi.